Mimi jina langu naitwa Jones Mghanga Solomon, MCA wa Ngolia Ward. Nashukuru kwa neema Mwenyezi Mungu, sasa ninaenda miaka 20 kuwa bunge hii. Wakati huu Wangolia na pia Wataita Wataveta wamebadilisha viongozi, na hasa zaidi ma MCAs, hata wabunge wako na sababu zao. Kitu naona wananchi walikuwa wanataka kubadilisha viongozi kwa sababu hii Taita Taveta County imekuwa number 47 out of 47, which is very shameful, ambaye ni mbaya sana. Taita Taveta County kwa rasilimali number 1, madini, tukienda kwa ufugaji, tukienda kwa maji, tukienda kwa mambo mengi, Taita Taveta ni number 1, lakini iko number last. Na ndio Wataita wameona Wataveta wabadilishe uongozi. Vijana wamekuja hapa 15. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi niko kwa wale 5 wamerudi wa kitambo, na mimi sina ubaya na mtu yeyote. Lakini tunasema hii Taita Taveta County lazima tuitoe number 47 ije kwa top 10. Leo tumechagua speaker mpya ambaye ni mtu wa maono. Leo tumechagua deputy speaker mpya ambaye ni mtu wa maono. Na tunataka tushikane kabisa na viongozi tumechagua leo, speaker ata deputy speaker. Na sisi wenyewe pia hapo vijana tumekubaliana, committee chairs ni watu ambao wamekomaa, ni watu ambao wanaona mbele. Na nataka niahidi Wataita Wataveta, hii county inaenda kubadilika. Mimi nikiwa mzee wa nyumba pale, mimi nikiwa MCA nimekaa sana, naenda tamu ya 4 miaka 20, nitawaongoza ama tutaongozana. Sio mimi ni muongozi ni waongoze, tutaongozana. Manaki siwezi nikajua yote, na vijana hawezi wakajua yote. Kwa hivyo nataka tuketi hivi sahihi, leo tunaenda Mombasa for induction. Vijana wande wafanyue induction, wande wafanyue orientation, turudi tuanze kazi. Kitu kimenifurahisha ni bwana Wisdom Mwamburi kwa kuchaguliwa kuwa speaker, sababu ni mtu tunamjua, amefanya kazi na serikali, amekuwa DO, akawa DC, akawa deputy PC, na akawa clerk to the councils. Ni mtu yuko na ujuzi. Tutaketi na yeye tushauriane na uongozi, tuone uongozi na tuone mabadiliko katika hii Taita Taveta County. Kwa hayo machache, ndugu, mimi namtakia kila laheri, hata nyinyi pia, na tuendelee. Asanteni sana.